huu ni mkutano wa maana sana kwetu. Lakini tunapokuja kukutana hapa, tusisahau kumshukuru rais kwa sababu wale walikuwa sagana sababu wako hapa. Walisikia nilipopewa nafasi ya kuongea kukaribisha rais. Nilimwambia rais tunakupenda, nimetumwa na watu wa Nyeri na mambo matatu. Moja ni maziwa, nyingine ni kahawa na majani chai. He has addressed all those things. Kweli ya mwongo? Si ni kweli? Sasa sisi ni kumshukuru miaka miwili iliyopita ama for the last 2 years we have been in government, tumetembea na wakulima. Kweli mwongo? Tumewaletea kitu kinaitwa line. Ni kweli? County imenunua mashini ya kupima mchanga. We now have three sets. Ambao tunakuja tunawapimia mchanga, tunawaambia hii inahitaji fertilizer aina hii. Hii inahitaji lime kiasi hiki. Serikali yangu imeshika nyinyi wa the cooperators, imewapeleka Kimathi kusoma. Kweli uongo? Kweli. Si ndio? These are the things, the interventions we want. Now it is your part. Lazima turudi kwa ile kahawa. Because nimesikia fununu, sheria inasema utakuwa ukilipwa kulingana, utapewa an advance kulingana na the amount of charity you bring to your factory and to your cooperative. And I'm glad that serikali, either ya county na ya national government, maneno mengi imeanza kureduce zile pesa ambazo zilikuwa zinatolewa kwa matoleo ya kahawa, wetupunguze sijui CS, sijui nini, sijui barabara nini, all those should come down, then mkulima atafaidika. Tuko pamoja? So as a county government, today is a very great day for us. As we walk this journey, tunapoelezwa haya mambo. Na mimi nafikiri hakuna mambo imefika ni kuelezwa. Because when you hear of regulations, when you hear about the cherry farm, I don't think it is open for discussion. We are being told this is the way it will be done. Yetu ni kutosheka, tuangalie vile ilivyo, lakini ni waombe watu wa Nyeri. There is a reason why we are not combined with another county. Because we are leading, if we so will, to produce coffee. Tukiamua kabisa, tutarudi mahali tulipokuwa, producing the best quality coffee and the most important. Unaelewa? The president has been so kind to Nyeri. Tulipoenda na mheshimiwa Rigathi, mheshimiwa Wambugu, and the entire team ambao umeona wameketi hapa, the president directed waziri Munya make Nyeri the pilot county for coffee. Si ni kweli? And from that, nyinyi mtayari mumefaidika na kitu kinaitwa subsidized fertilizer. Pengine haikuwatosha, lakini it is already something we are enjoying. The second thing, we have also gotten an audit done by for our cooperatives in a collaboration between ourselves and national government. And we have been able to come and tell you, hapa hakuendi vizuri, tengeneza vizuri. It cost money. Tunaelewana? And now we are working towards how do we get subsidized inputs so that we can go to the next level.